nasikia saidini. Saidini ni school fee sasa roho. Lakini huyu ni mtoto. Huyu ni mkubwa, ni mtu mkubwa huyu jamaa. Kipi imekaa? Imaje? Nego meri la numu baboni. Baboni ya lemana. Shika hapa. Bandu bali kwa nyuma hii. Moja ndo mwenye amefinyiwa huko mbele, huyo ndio mwenye amefinyiwa. Maana sasa wana kitu ndio kumuona. Mwezi ni hapo. Tuko na hoteli moja hapa yenye tunakulanga chakula hapa. Sasa nilikuwa nimekuja kukula hapa. Nikasikia ni kama gorofa inaanza kutetemeka. Sasa wakati nilikuwa na park pikipiki, nikasikia gorofa ikaanguka pap, kuanguka pap. Sasa tulikuwa hapo tukapiga nduru, kumbe wasio wengine walikuwa hapo ndani. Na mzee mmoja alikuwa saidia huko na mzee mwingine alikuwa saidia huko. Wenye walikuwa wanapomoa pila yenye ilikuwa imeshikilia gorofa yenye ilikuwa imebaki. Sasa kupomoa hivi na ikaangukia, mmoja akosaidia huko, mwingine akosaidia huko, na ni mahali pamoja. Tusilaumu sana serikali pia, kwa maana kitu kishatendeka imetendeka. Juzi DA amekuwa hapa, hata wakazi wa Kandui waliona, walikuwa wanachapa kufukuzwa kwa hiyo building, lakini hawasikii. DA alikuwa anawaambia hii kitu inaweza waangukia, mtoke, lakini akifukuzwa akienda hii side wanarudi hii side, wakienda hii side wanarudi hii side. Tunaelewa sasa maisha ni ngumu, lakini ukiona building kama hii, wewe mwenyewe uache kurisk maisha yako. Kwanza kitu ya kwanza, penda maisha yako. Unaangalia kitu imeinama, imebendi hivi. Wewe ni mtu wa akili, unaenda pale kukata ili utajiri ya siku moja. Mimi tangia nilipofika hapa nikaona kwamba serikali inaangusha hii gorofa, lakini hawakutumia mikakati sawasawa ili ya kuangusha hii gorofa. Kwa nini ninasema hivyo? Walikuwa wanagonga kidogo kidogo kwa wakati ili hiyo kitu ianguke polepole, na wanajua kwamba kuna vijana hapa wenye hawana kazi ambao pia wao wangeweza kutafuta chuma mahali pale. Sasa mimi nalaumu serikali kwa kusema kwamba kama wanaangusha chumba kama hiki, wangekuwa na ile mpangilio wa kuangusha hii chumba mara moja ili uweze kwenda chini, ndiposa watu wengine kama hata nikutoa chuma, hata kama ni wale wenye hatuna kazi kama pamoja na mimi, tungetoa chuma kiusalama. Hii kitu ningesema tu, ningeomba serikali, like this place is very risky. If kama ingekuwa hivi, wangekata bana ya kusema this place is restricted, cause hakuna vile wangeacha hivyo, cause hao watu wako hapo, wenye wako hapo saa hii, hao watu ni hustlers pia, walikuwa wanatafuta hizo vichuma at least wapate kitu ya kukula kuliko waibe washiko wekwe ndani. So mimi kitu naweza sema tu, hii serikali ya Bungoma, hakuna vile mtu anaweza pata hao watu wameumia hapo kuanzia saa moja. It's 4 hours now, hakuna action yoyote imekuwa taken. So like hiyo pia nikawa naumiza tu wananchi. Hao watu wangejua tu kitu wanafanya, weke hii place, it's a restricted area.